hivyo mimi sitaki nizidi hapo, kwa sababu nikiendelea kuongea nitaanza kuguza siasa. Nikiwa kwa polisi sitaki kuguza siasa, hiyo tutaongea huko tukiwa nje ya hii mlango, kwa sababu siasa inatakikana tu, na tutaongea, msijali. Unajua wengine wanaangalia, wengine wanasema huyu anaenda atafanya nini. Niwakumbushe hata kama anaenda bado wako na siku kadhaa ya kuguruma kama simba. bado kuna siku imebaki. Kwa hivyo mzione kuna uwanja ambaye ni vacant, there is no vacancy. Ama ni namna gani wenzangu? Si ni hivyo? Kwa hivyo nimesikia Fred ukisema ya kwamba maofisa wako hakuna mtu anawashukuru, mnawafanyia kazi. Kwa hivyo wacha mimi nitoke kwa hiyo kategori, niseme mimi nawashukuru nyinyi kwa kazi ambayo mnanifanyia.